Tuelekee katika kaunti ya Nyeri kama sikukosea, ambapo tunaye mwanahabari wetu Martin Munene kufahamisha kuhusiana na kamati ambayo inahusika na marekebisho katika sekta ya kahawa, inatathmini pandashuka za wakuzaji kahawa na hasa ukosefu wa pembejeo katika soko la kahawa humu nchini. Mkutano huo unaarifiwa kwamba unanuia kufufua sekta hiyo. Itafanyika ama haitafanyika? Martin Munene, tuarifu zaidi. Naam, leo tunazungumza na mkulima wa kahawa tuweze kujua kuna mabadiliko ambayo Rais Uhuru Kenyatta amesema ya lazima yafanyike katika sekta hii. Lakini swali ambalo tunajiuliza ni je, wakulima wenyewe wanafahamu mabadiliko haya ni yapi? Labda wakulima pia wanatarajia kufaidi vipi haswa kwa masuala ya kahawa na uzaji wa kahawa, na mabadiliko haya kama yatakuwa yatawafaidi, wana matumaini ya kufanya vyema katika ukulima huu, ama bado wanaangalia ukulima wa kahawa kama kitu ambacho muda wake umepita ama kimepitwa na wakati. Nitazungumza na mkulima huyu hapa aweze kutueleza. Tueleze tu unaitwa nani wewe, na utueleze unafanya kazi gani, na kwa kifupi sana utueleze wewe kama mkulima na mtu ambaye unazungumza na wakulima. Unaona ni kama kwamba wakulima wanaelewa masuala haya mabadiliko ambayo serikali inanuia kufanya? Naam, asante sana. Kwa majina naitwa Paul Muhoro. Nafanya kama mkulima na pia kama consultant in the coffee sector. Tunashukuru kwa haya maneno yanazungumziwa ya regulations ya 2019 kuhusu ukulima wa kahawa, kuhusu uzaji wa kahawa na kuhusu leseni za kahawa. Tunashukuru pia sababu kuna imetofautisha leseni inayofaa kupewa na county government na inafaa kupewa na national government. Ila tu wakulima wengi hawajaelewa umuhimu wa regulations zile rais anaendelea kuwasaidia kuwa nazo, hasa kwa sehemu ya uzaji wa kahawa. Tunapoangalia sehemu ya 4, clause ya number 23 and 24, wakulima wanashukuru kuwa wanaweza fanya direct trade. Lakini pia ukienda 24 wanalalamika kuwa wasiposhiriki katika direct trade, hawana ruhusa ya kuparticipate katika mnada, tunaposema auction. Kwa hivyo wakulima ni kama wanasikia hawajahusishwa ya kutosha. Manake asipouza kahawa kwa direct trade, hawezi hatauza kwa auction kwa mnada. Kwa hivyo wanashukuru kuwa sehemu za kwanza tatu ni ziko sawa, lakini ya 4 ya uzaji wa kahawa haiko sawa kwa wakulima hata kidogo, viongozi wa cooperative na viongozi wale wanaongoza estate farms. Na tumekuwa tukiona haswa wakulima wakilalamika sana haswa kwa bei ya kahawa. Labda wakati huu bei koje, na labda unaona ni kama mabadiliko haya yatasaidia kuinua bei ya kahawa? Tuseme mabadiliko yamekuja wakati unaofaa, lakini pia yamekuja wakati soko imeharibika zaidi. Iko chini ya miaka 10 iliyopita. Tuko 2019, lakini 2009 hatukuuza kahawa kwa dola 110. Ukienda mnanda siku ya leo tarehe 21 utapata kahawa ya leo kufika saa 11. Wakulima watakuwa wamenunua kahawa grade AA na AB dola 110. Kahawa tumekuwa tukitarajia ikuwe inafanya 500, 480, 400, lakini unaona sasa ni dola 110. Hiyo ni kumaanisha wakulima watalipwa shilingi 20, 25, 30. Hiyo haitasaidia mkulima hata kidogo. Kwa hivyo regulations inafaa pia kuangazia maneno ya soko, lakini ni kama soko haijaangazia kutosha. Na labda nikikuachilia kwa swala hili hili la kahawa, tumekuwa tukiona wakulima wengi wakiacha kulima kahawa, wengi wanaangua miti ya kahawa, wanapanda mahindi na kadhalika. Labda unaona ni kama mabadiliko haya yatasaidia kurejesha ukulima wa kahawa haswa katika eneo hili la kati, pahali ambapo ukulima huu ulikuwa tunajua umetumika kuelimisha watu kufanya mambo makuu, lakini sasa haiwezekani. Unaona ni kama kwamba mabadiliko haya yatarejesha ukulima wa kahawa juu? Nitaongea kama mkulima kwanza, niseme kwa hii mimea yote tunapo export kwenda nje, hakuna mmea utawahi kufanya biashara mzuri kama kahawa. Kwa hivyo ni isipokuwa ni soko ya kahawa imeharibika zaidi, yenye haina uhusiano sana na regulations, ni kusema kahawa biashara ya kahawa kulima tarejesha. Na pia tunapoangalia sehemu ya central, there are other better businesses to do kwa mkulima. Manake utapata wale wakulima wako karibu sana na mjini, ni afadhali wafanye real estate kuliko kahawa. Lakini unapoenda sehemu zingine za Kenya, wakulima wana shift kutoka kwa mahindi wanapanda kahawa. Kwa hivyo regulations zimekuja wakati unaofaa, na ndio maana nimesema sehemu ya pili ya production ya kahawa iko sawa. Kwa hivyo regulations zitasaidia kurudisha kahawa, lakini pia kunalo wakulima tayari
wanahama ukulima wa kahawa sio sababu ya regulations, lakini pia walikuwa ahame so wamepata jambo lingine la manufaa kufanya kuliko kahawa. Lakini sio kusema kahawa haina pesa, kahawa iko na pesa na mkulima lazima pia afanye jukumu lake la ukulima kama mkulima. Lakini tunapofanya ukulima pia sehemu ya ine ya uzaji wa kahawa na soko iangaziwe zaidi. Kwa hivyo kwa sababu mtu akilima hiyo kahawa na ikose soko atanufaika namna gani? Kwa hivyo hatujasema wakulima wanaachana na maneno ya kahawa, hapana. Hiyo ni kama okay, kuna wanaachana, lakini wanaachana na kahawa sababu wamepata jambo lingine la manufaa mzuri kufanya wenye wako karibu na mijini. Lakini wenye sisi tuko mashabani kabisa, hakuna ukulima uko juu ya kahawa. Haya, anasema kwamba yeye kwa maoni yake anaona ukulima wa kahawa utarejea pale kilele kama ulivyokuwa siku za usoni, lakini pia ama hapo awali. Lakini anasema kwamba jambo ambalo ni la ku you know shangaza ni kwamba watu bado hawajafahamu haswa wanafaa kufanya nini. Sheria hizi mpya, mabadiliko ambayo yanaendelea katika sekta hii, wakulima wengi bado hawajafahamu, lakini anasema kwamba itakuwa bora kama wataweza kusoma na kuelewa. Pia vile vile anasema swala ambalo linafaa kuangaziwa sana ni swala la soko, maana anasema kwa sasa soko imeharibika, bei iko chini, lakini wakulima kama wataweza kuwa na nafasi ya kuweza kujiuzia kahawa ama kuuza kahawa kwa jinsi inavyofaa na soko iwe sawa, basi hakuna ukulima ambao ni bora zaidi ama ni bora kuliko ukulima wa kahawa. Kutoka kwangu, narejesha kwako studio, sina la ziada. Mimi ni Martin Monene.